Margaret Koskei. Leo niko na furaha sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumeishi na baba watoto for the last 7 years. Namtakia mema. To wish my parents all the best. Thank you. Ta-da!
Yeah!
ولادي يا كرنعم. خش يا سعد. تويلا دي جاي يا anaitwa nani? William Ruto. Ule anaitwa nani? William Ruto. William Ruto. Alafu sasa kabla hujaenda niambia adui yako moja tu. Adui moja nyumbani, shule, kwa center, kwa maduka, kwa town, adui yako moja mwenye ukiona utaki yeye. Raila. Ah, Raila. Yeah.